Hali yako, leo nitaenda kuelekeza jinsi gani unaweza ukatuma bidhaa ukiwa kama mfanyabiashara. Cha kwanza utasign up kama una account. Ukisha sign up ni rahisi, utajaza tu taarifa zako, jina lako, namba ya simu, utaweka na email, lakini utaweka na password ambayo walau utaanzia herufi 6 za password, then uta create account. Baada ya ku create account, hapa juu kabisa tunaona kuna neno hapo become a vendor. Utabonyeza hii become a vendor, utajaza taarifa za biashara yako. Kama hapa tukibonyeza, utajaza taarifa za biashara yako, jina la biashara yako na business description, kama biashara yako inahusiana na nini, kama labda unauza nguo unafanyaje, then utaambatanisha na logo kama unayo, si lazima. Kama una logo unaweza kuweka jina na description, then ukasubmit application, ukasubiria majibu. Sasa hapa nataka kuelekeza kwa wale ambao tayari wameshajibiwa, wameshakuwa vendor. Yaani wao tayari ni wafanyabiashara. Kwa hiyo ukishakuwa mfanyabiashara, utaingia moja kwa moja kwenye dashboard yako hapa juu. Utaona ukibonyeza ile herufi yako ya jina lako hapa, utaona kwamba vendor dashboard. Kwa hiyo utabonyeza hii vendor dashboard. Baada ya kubonyeza hiyo vendor dashboard, itakupeleka kwenye dashboard yako ama panel yako ambayo unaweza ukatuma bidhaa zako. Kwa hiyo kama hapa tunaona kwamba order, huyu amepata order ngapi, lakini pia kama kuna pending order utaiona, kama kuna bidhaa ambazo umezipublish zitaonekana ni ngapi hivyo. Kwa hiyo sasa tunawezaje kutuma bidhaa? Utakuja upande wa kushoto huku juu, utabonyeza. Ukishabonyeza utakuja moja kwa moja sehemu ya add product. Ukija sehemu ya add product, utaona hapa kuweka picha ya bidhaa yako, kama ni nguo au ni nini, kama ni kitu chochote kile. Unaweza ukaadi picha zaidi ya moja, kama ni 2, unaweza ukaadi ya kwanza then ukaadi nyingine. Hivyo wewe tu unapopenda. Kama ni nguo unaweza ukapiga picha mbele na nyuma ukaiadd hapo. Alafu utaandika jina la hiyo bidhaa yako kwamba inaitwaje. Labda ni nguo au ni shati au ni suruali utaandika. Au ni sabuni au ni chakula, basi utaandika ni chakula gani hivyo. Alafu kama ni huduma pia unaweza ukaandika ni huduma gani hivyo. Na description hapo utaelezea kwamba labda ni mafuta, labda yanatusaidia kutoa nini na nini. Nadhani mnanielewa. Bei pia utaweka price hapo. Utaweka bei yako, lakini pia utaweka na compare at price. Hapo sasa ni optional. Unaweza ukajaza tu price hapa basi. Alafu huku chini utachagua category kwamba bidhaa yako ipo kwenye category gani. Je, ni accessories au ni books and stationery au campus services. Utaangalia hapa category ambayo inakufavor, utaichagua. Alafu pia na quantity, utaweka quantity ambazo unazo kwamba mteja ajue je bidhaa hiyo wewe una quantity ngapi, na mfumo nao utakuwa unajua kwamba wewe una quantity ngapi, ili unapo sell ziweze kupungua, ili hata mteja akiona anajua sasa hivi bidhaa hii haipo. Alafu hapa chini kuna button kama this is a service not physical product. Kama unatoa huduma utawasha hii button hapa ili tujue kwamba hiyo publish ni service na sio physical product. Baada ya kujaza hizo taarifa zote hapa, utapublish hapa chini. Bidhaa yako itakuwa imeshafanyaje? Imeshaenda kule, inaonekana, wateja wanaiona na wanaweza wakaeka order. Kwa hiyo ni rahisi sana. Chagua picha ya bidhaa yako, more than one picha unaweza ukaweka. Utafill product details kwa kuweka jina, description, price, category na quantity ambazo hizo vitu vipo, then utapublish. Kwa hiyo ndio hivyo tu, ni rahisi sana. Lakini pia kuna kitu kingine nilikuwa nataka kuelezea. Kuna issue ya messages. Kama mteja amekutumia messages, utazikuta hapa kwenye dashboard yako kuna sehemu ya messages. Utakuja sehemu ya message hapa, utaifungua. Lakini sasa hivi hapa hamna mtu aliyetuma message. Kwa kama kuna mtu kama hapo unavyoona kuna message kama hizi hapa. Kwa hiyo mteja atakutumia message, mtachat hapa, mtanegotiate bei hivyo. Basi unakwenda kutafutana WhatsApp hivyo, lakini kama unataka utaenda kutafutana huko WhatsApp. Lakini unaweza pia ukatuma message ndani ya mfumo. Lakini pia kuna issue ya payment setting. Kwenye payment setting hapa ni kwamba ndio umepublish bidhaa, lakini je utalipwaje? Malipo yako hapo kwenye payment setting. Kwa hiyo payment setting hapa utajaza aina ya mtandao unaotumia. Maana yake utaweka lipa namba au namba yako ya simu. Kama unapokea malipo kwa lipa namba au kwa benki au kwa nini. Kwa hiyo hapa utachagua kama Airtel, M-Pesa, Tigo Pesa au Ndoyas au Alopesa au benki transfer. Kama ni benki maana yake utaweka account ya benki hapa chini na jina linalotokea kwenye account hiyo.
au kama ni namba ya simu utaweka, kama ni lipa namba utaweka, ili kusudi mteja anapochagua bidhaa yako litokee namba hii ulioweka